Wanao kusupporti lakini pia wanao isupporti biashara yako kwa wanunuzi wako. Na washukuru sana, Mungu awabariki na azidishie. Na walioweza kukushika mkono? Na washukuru sana, yani sina cha kuwalipa. Aits zako unazopika hizo biskuti pamoja na keki, ni matilio gani hasa ambao unatumia? Matilio ninayotumia ni unga, flavors, kama za nazi natumia nazi halisi. Kama hivyo. Na kwa biskuti shingapi unaanzi? Biskuti zinatofautiana. Kila biskuti na bei yake. Kuna biskuti za nazi 3500, kuna biskuti za jam 3500, kuna biskuti za tende 4000, kuna biskuti za korosho 4000. Lakini pia keki nazo unaanzia shilingi ngapi? Kuna keki za plain ambayo ni marble cake, hiyo inakuwa 25,000, ni plain ambayo haijapambwa. Lakini ukitaka birthday cake zile au Valentine cake, hizo zinakuwa ni 50,000 kilo moja. Na huu msimu wa maua maua huu, mwezi wa pili. Kwa hiyo oda kwa nyingi. Sana. Asante. Na mtazamaji, nipo na mama hapa ambaye ni mama mzazi wa binti Asila, ambaye ni mfanyabiashara wa keki pamoja na bites ambaye ni chipukizi kwa sasa. Lakini tutakwenda kumsikia mama ni kitu gani hasa kilichomfanya mpaka mwanae kumuanzishia masuala ya biashara katika umri mdogo. Lakini kwa wazazi wengine wanashindwa, kwa tutakwenda kusikia ni ujasiri gani ambao alipata na kuweza kumshawishi mzazi mwenzie ili aweze kumkubalia mtoto wake. Heshima yako mama. Marahaba. Za kwako? Nzuri tu, mzima. Mzima. Kwa faida mtazamaji, tuweze kujua jina lako. Nyangu naitwa Zena Ali Rashidi. Na nimetoka kuongea na binti yako hapa na anajishughulisha na masuala yake ya biashara, lakini ni binti mdogo sana. Na kwa wasichana wa sasa hivi wakiwa bado wanasoma hawezi kujishughulisha na shughuli hizo. Lakini yeye ameweza na umeweza kumpa support. Ni kitu gani hasa kilikufanya mpaka umuingize kwenye biashara akiwa katika umri mdogo? Yaani kwanza kabisa sikumuingiza kwenye biashara. Yaani amejiingiza mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakipenda. Sababu hata mimi mwenyewe nilipokuwa nafanya biashara zangu, unamkuta yeye ndio yuko busy na biashara yangu kuliko hata mimi. Kwa hiyo nisa nilivomuona hivyo anachangamka na mwenyewe alivyokuwa anapenda keki, nikasema ni kitu ambacho kinamfaa. Na shangazi yake pia alivomsupport, pia nikafurahi. Yaani ndio nikazidi sasa na mimi kumsupport. Kutokana na yeye anasoma, haukuona kama itamwea ugumu akianza kufanya biashara na masuala ya masomo huku yeye kwake itamwea ugumu kwa sababu muda ule atakuwa muda mwingine anakuwa anakosa huku masomo au biashara nayo itakuwa inashuka, haukuliona hilo? Kwenye biashara kushuka hapana. Kwa sababu kuna wakati anapata oda yuko chuo mchana, akirudi mwenyewe usiku ndo anaanza kupambana sasa na keki. Yaani akirudi tu kama ni saa moja hafanyi kitu kingine. Yaani na mimi nakuwa niko makini na yeye. Namwambia sitaki ushike kazi yoyote. Kwa hiyo akirudi tu anapambana na keki yake, saa nyingine mpaka saa 6 saa 7 kamaliza. Asubuhi chuo kama kawaida. Sasa kutokana na mzee, mzee alilipinga ili swala la biashara. Uliweza kumshawishi vipi ili aingie katika ule mfumo kabisa kusema mwanangu sasa hivi na mimi namruhusu ili aweze kujifanyia shughuli zake? Yaani kitu nilichomwambia mwanangu nilimwambia wewe sasa ndio unatakiwa utuonyeshe bidii zako. Yaani ukionyesha tu bidii lazima babako atakuelewa. Kweli kabisa, akawa akipata oda anafanya na babake akiwepo anaona anavuhangaika. Na babake imani kamuingia, kuna wakati yani mimi nachoka, yani nachoka kweli usiku. Anabaki na babake anamsaidia, saa nyingine umeme umekatika. Kama ndo ameanza sasa kuchonga keki anamshikia tochi. Yaani hivyo. Kwa saizi tuko pamoja. Kuna wazazi wengine wanakuwa hawataki kuwaruhusu watoto wao wafanye kitu chochote kwa vile wanasoma, basi waweze kumaliza masomo yao wapate ajira. Wanakuwa wanashindwa kuwapa ile nafasi ya kuchagua kitu wanachokihitaji. Unawaambia nini? Yaani wazazi na yaani nawaambia wao wasupport tu watoto wao kwa sababu hii ajira hata ieleweki. Unaweza ukasoma sana na ajira usipate. Unaona? Yaani unaweza usipate kabisa, kwa hiyo biashara yako tena ndio ikaja kukusaidia. Kwa hiyo yani ni wawa support tu kwa kweli. Yaani kama anafanya kitu kizuri, msupport mtoto wako. Yaani pambana naye. Yaani ndio kitu ninachowashauri.
Kwenye swala la biashara ya mtoto wako anafanya yeye mwenyewe, lakini na wewe pia una biashara yako. Hiyo ni ya kwako mwenyewe au ni ya kikundi? Hapana, hiyo ni ya kwangu mwenyewe. Ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo unafanya peke yako, hakuna msaidizi? Ah, mwanzo nilikuwa na msaidizi lakini sasa hivi nafanya mwenyewe. Mm. Lakini mwanzoni ulikuwa unafanya masuala ya kikundi. Haya, nini hasa kilikufanya mpaka uweze kutoka kwenye kikundi na sasa hivi kuingia kwenye biashara yako? Mwanzo nilikuwa nafanya kwenye kikundi. Tulikuwa na kikundi wa 5. Tulikuwa tukitengeneza zile sabuni, tunauza ni wawili tu, yani tunausambaza. Ni wawili tu. Kwa mfano kama hivi wengine mtu kachukua sabuni 2, ndio hizo 2. Sengine sabuni labda kuna madumu 20-30. Kwa yale madumu 20-30 yote tunawajibika mimi tu na mwenzangu. Basi baadaye mimi nikaja nikaona kwa kweli hii hapana. Siwezi. Na wenyewe pia walivozorota, mimi nikasema hii ndio nafasi sasa ya kujichomoa. Basi tukawa nimetoka nikamfuata mwenzangu. Tutengeneze sabuni. Kwa tukakubaliana tukaanza. Kwa tunatengeneza, kisa sasa hivi kila mtu anatengeneza mwenyewe. Kwa ulivotoka kwenye kikundi, hawakuweza kukasirika labda wana kikundi wenzio? Maana kuna wengine wanafanya kitu kwa pamoja ili muweze kufika mbali, lakini pale unapotoka wanaanza kutengeneza chuki, wanaona kama utawapiku hivi au utawazidi. Kwa hiyo hakukua na migogoro yoyote? Hapana, migogoro haikuwepo kwa sababu mwenyekiti mwenyewe yuko bize. Yani yuko bize ni hashikiki. Tunamaliza sabuni tunakaa karibia mwezi mzima. Na sisi wawili hatuwezi kutengeneza sabuni bila mwenyekiti wetu. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe baadaye ikabidi tu aseme atakayeweza kutengeneza atengeneze. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Na kwa upande wako unaweza kwa siku unaweza ukatengeneza labda kiasi gani? Sasa hivi natengeneza kama lita 250. Na zinakaa ndani ya muda gani? Zinakaa kama wiki 2. Imezidi sana wiki 3. Biashara ya kikundi na ya kwako mwenyewe, ipi inakupa faida sana? Ah, ya kwangu mwenyewe inanipa faida. Sio kwamba wateja wataanza kusuasua nini, tofauti na kwenye kikundi mnakuwa wengi, kwa hiyo kunakuwa na urahisi wa kusambaza vile biashara, tofauti na unavyokuwa peke yako. Hapana, kwa sababu nilivyokuwa nauza ile ya kikundi, yani nilikuwa ninazurura, yani kwa siuzi tu hapa pata bata. Yani nilikuwa nazurura na nauza mpaka Kinondoni, Buza. Yani kwa hiyo nilikuwa sitaki kuuzia sehemu moja. Mimi tayari nilikuwa nimeshajitengenezea kabisa. Yani nimeshatengeneza wateja wangu. Kwa hata nilivyoanza kutengeneza mwenyewe wala haikuwa shida. Mbali na sabuni, kuna kitu kingine ambacho unafanya? Nauza madela. Nauza viatu kama hivi. Kwa hiyo sina biashara moja. Juisi. Yaani kwa kweli sijapoa. Vyote hivyo? Vyote vyangu. Yaani hivi kile kinachoniingizia hela ya halali ninacho. Kwa hiyo yani hivyo. Na sabuni unaanzia kuuza kiasi gani? Na lita 1, lita 3. Na lita 1, lita 3 na lita 5. Shilingi ngapi kuanzia lita 1 mpaka hiyo lita 5? Lita 1 shilingi 2000, lita 3 shilingi 6000, lita 5 shilingi 10000. Na hiyo biashara ya madera pamoja na viatu na hizo juisi, unauzia wapi? Viatu natembeza mwenyewe na juisi nauzia hapa nyumbani. Madera na msafirisha mkoani. Namtumia shangazi yangu, mdogo wangu. Kondo wananiuzia huko. Na viatu shilingi ngapi? Viatu kama hivi 20,000, kuna vya shilingi 5,000, 10,000. Kwa watu wa huku da labda wakihitaji madera, kama hivyo unasema unauzia mkoani. Sasa wa huku tunahitaji na sisi madera. Tunaweza kupata? Mnapata, lakisa ndio hivyo huko wanasumbua sana, mikopo mingi. Yaani mtu anakukopa dela la shilingi 15,000 mwezi mzima. Sasa hebu niambie, kwenye mwezi mzima kwenye hiyo dela la 15,000 mimi napata faida 2,000 tu. Lakini mtu anakaa na hiyo hela mwezi mzima. Ndio maana nikaamua kujiongeza, acha nikawauzie wengine huko. Lakini kuna wengine wapo wanaokuwa wanataka, nakimbia mara moja nawachukulia. Yaani nikimwamini kabisa huyu ni mteja ambaye atanilipa
hapo hapo. Nakimbia naenda nachukua kwa sababu unajua kali yako hapo tu. Siachi hela mimi. Kwa hiyo mikoani huko unakopesha au unauza keshi? Yaani ni shangazi yangu naye ana biashara yake ya chakula pale. Kwa hiyo anaweka hapo hapo mtu akija ananunua hapo hapo na ana kikundi, wana kikundi wenzie wananunua. Eh. Na inaweza ikachukua muda gani ili kuweza kuisha? Yaani mi kwa mwezi natuma mara mbili. Kwa wateja ambao wanahitaji bidhaa yako, mfano labda hivi wanataka sabuni au madera au viatu, wanakupataje? Ni namba ya simu, kama kwenye sabuni pale kuna lebo na kuna namba zangu za simu. Kwa hiyo mtu akinunua anachukua na bango ya simu, ananipigia. Wengi wananipigia simu. Na mtazamaji wangu wa Nexus TV, kama tulivyoweza kumsikia hapa mama, kitu ambacho anachokifanya ni anatengeneza sabuni za maji ambazo ni Zena Liquid Soap, lakini pia na vitu vingine anafanya kama madira, lakini ni viatu. Kwa wewe mtazamaji wangu, ni kusii tu usiweze kutegemea kitu kimoja. Una uwezo wa kufanya kitu kingine zaidi ya kimoja ili kiweza kukupatia wewe faida. Hata kama unakwama, kuna kingine ambacho kinakukwamua. Natumaini utakuwa umejifunza vingi sana, lakini nikushukuru kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Jamila Adinani, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Nexus TV TZ, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok pamoja na X, tunapatikana kwa jina la Nexus TV TZ. Bye bye.